Yo, Ubuntu, Ben Royal Pictures. Yo, MZDB. MZDB. Hii ni mali sio. Tunze mali siri. Yeah, mama. Chako. KB. Jana mlimuona shemeji yenu sio? Ndiyo tulimuona. Si alikuwepo na wale wapuuzi wale. Lishman anakaa na familia na wale watu. Lishman anakaa na familia na wale jamaa muda mrefu sana. Mama anajua hadi majina. Alisema anaitwa kina Nungu sijui, Nyumbu sijui. KB, Lishi matatoa ushuru mara nne ya wenzie. Maana amenizingua sana. Ni kwanza sichukue ushuru kwake. Sasa tunarudi kwenye system. Huyu ndio Kimondo ninayemfahamu mimi. Kazi. Tunahitaji bastola. Kimondo, unahisi Noxi atatupa sisi bastola? Sio lazima tuipate kutoka kwa Noxi. Tutaongea na Fande Jogo. Askari wameenda kinyume na sisi. Na sisi tunaenda kinyume na wao. Hii ishu ni ya kwetu sisi. Wale jamaa sio wanipiga mimi bastola. Lazima na mimi niwapige wao bastola. Unahisi hao jamaa bado watakuwepo karibu hapa? Kwa hiki ulicho kifanya kwangu, hawezi kuwepo pale tena. Watakuwa wamesogea ndani zaidi. Lakini lazima tuwapate. Kusanya vijana. Sio wametuchokoza. Watu waoneshe kuwa sisi ni siafu mwetu. Watajua makali yetu. Na niondoe wasiwasi. Yaani msio na wasiwasi na hili kabisa. Simame wanipige bastola na siwaogope. Nimeshajua udhaifu wao. Wakishindwa kupigana ngumi, wanatumia risasi. Kwa na sisi tutatumia risasi kama wao. Sawa. Hilo limeisha. Sawa. Nungu wafanya nini? Mini jona shusha tenti kwa jia kulianda. Mbona unafunga? Tunaelekea hapa. Nazungumza na wewe Nungu. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa. Tunahitaji kuingia ndani zaidi. Ujue Boko. Ni kweli umemfukuza yule binti hapa. Lakini yule binti amenisaidia sana mimi. Ni baada ya yule vijana kuja hapa na kutuvamia. Nilipambana nao sana lakini walinizidi. Hivyo nikaamua kukimbia na kujificha. Yule binti alifanikiwa kuniona mimi nilipojificha. Lakini wale vijana walipomuuliza aliwelekeza njia tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona ubaya wake wote ule. Kwa wema alionitendea ndio unaonifanya mimi mpaka sasa hivi nampenda yule. Okay. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa inamaanisha tunataka tuwakimbie maadui kwenye nyumba yetu wenyewe. Inamaanisha unaogopa. Hapana, hatuwaogopi. Nyumba yetu ni kubwa sana na ina vyumba vingi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa ni kuhamia chumba kingine. Kwa sababu maadui zetu hiki chumba wameshakifahamu. Kwa hiyo wakati wote ule unaweza wakaja na kutuvamia. Lakini kama tutaenda chumba kingine itakuwa ngumu kwa wao kutuona sisi. Lakini itakuwa rahisi kwetu sisi kuwaona wao. Nadhani tunaweza kuondoka sasa.
Nuku. Nadhani umeanza kuamini maneno yangu. Nilikwambia. Bila shaka unakumbuka vizuri. Walisema kwamba watarudi tena. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa. Leo tumekimbia chumba. Ipo siku tutakimbia mpaka nyumba yetu wenyewe. Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Safari hii tutakabiliana nao. Kweli mimi nilifanya makosa. Na kosa langu kubwa ni kujaribu kuishi na binadamu, kitu ambacho sikupaswa kufanya. Ujue sisi ni wanajeshi, tumefundishwa roho nzuri lakini pia tumefundishwa roho mbaya. Tumejaribu kuishi nao kwa roho nzuri. Lakini imeshindikana. Sasa acha tuishi kwa roho mbaya kama wao jinsi wanavyotaka. Na safari hii kitu ambacho tunaenda kukifanya, nadhani General John atafurahi. Unaongea tu Nungu. Kama wanifariji kwenye njia yangu. Lakini unaweza kuua mtu. Siafungu. Ndio Nungu. Sasa mnaingia kupambana. Kufa. Kupona. Kufa. Kupona. Msipoua wao. Wao watatua sisi. Wao watatufanyaje? Wao watatua sisi. Sisi tuna faida gani? Tuna faida. Tuna faida gani? Hatuna faida. Nendeni kupambana. Mkuu, Kimonda, nini tatizo? Diaba kufa kwa ajili ya Siafu. Jua hilo. Mimi sina faida yoyote. Na ndio maana nimepigwa risasi. Nikiwa na magongo na kwenda kupambana nao. Lakini huyu jamaa hana faida kabisa. Huyu. Naomba niongee naye dakika moja. Kwa hili, nasikiliza. Jogo. Wewe na maneno mlipanga ili mimi nipigwe risasi. Na ndio maana maneno nilivyomwambia kupe wewe bastola, alikataa. Na wewe ulikaa kimya. Kuna maanisha nini? Kimondo. Najaribu kuvuta taswira kupitia hii kofia. Laiti kama ungekuwa askari, basi moyo wako ungetunza siri nyingi sana kama ninavyotunza mimi. Lakini kwa kuwa si askari, basi moyo wako hauwezi kutunza siri nyingi. Laiti kama ningekuwa mimi ni mbaya kwenu, sidhani kama nyinyi mngekuwa mpo saizi. Unajua ni kwa nini? Mlifanya tukio baya sana nyumbani kwangu. Mbaka mwanamke wangu. Mbaya zaidi, mkafanya tukio la ajabu la kiuaji nyumbani kwangu. Unajua kwa nini sikuongea? Haujui? Kwa sababu mimi ni askari. Moyo wangu umetunza siri nyingi sana. Afu mimi sio mbaya wenu. Mbaya wenu ni maneno. Ndio maana nataka mumuue. Mimi nipo na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Mimi sio mbaya kwako Kimondo. Mimi ni mwema sana. Jogo. Najaribu kukuelewa. Lakini tutaona. Sadu yako Kimondo. Unajua kijana wako haniamini toka siku ya kwanza. Lakini nitafanya aniamini. Ila anachokitaka maneno hauawe. Noxi, wewe ni mtu mkubwa sana. Maneno ni kidogo sana kwenye mkono wako. Maneno ndio yanafanya sisi tugombane, sisi tuonekane wabaya. Unashindwa nini? Unashindwa nini? Nahakikishia unayosema kweli. Hivi nafikiri vijana wako mimi hawaniamini. Hawaniamini kwa sababu ya maneno. Hawaniamini kabisa. Yo Buntu. Ben Royal Pictures. Yo MZDB. MZDB. Hii ni mali sio.
Tunafahamiana. Nimepata malalamiko yenu kwa vijana wangu. Kwamba nyinyi ndio mnaharibu system yangu. Mnazuia vijana wangu wasitoze ushuru. Mimi ndo mfalme wa mtaa wote. Nilikuwa naomba mtoke ili eneo kabla mjafanya kitu kibaya. Mfalme. Boko. Kumbe mpaka sasa hivi kwenye nchi yetu kuna watu wanaongozwa na wafalme. Wakati sisi tunamtambua kiongozi mmoja tu ambaye ni rais. Sawa? Sisi kuondoka sio tatizo. Lakini siku zote mfalme ajidhihirishi kwa maneno tu bali kwa vitendo. Mfalme, una kipi cha kutuonyesha ili sisi tuondoke kwenye eneo lako? Nianza. Siafu wako kwetu sisi kama sangala tu aliingia baharini na kutana na papa. Sangala makazi yake ni kwenye maziwa, maji baridi. Anapokuja baharini kwenye maji chumvi inakuwa sio same sahihi kwake. Mimi ninachokushauri ni bora ukawaambia hao siafu wako wakimbie. Kumbe amnifahamu. Ngoja nijitambulishe upya. Hapana. Mimi nimeshakufahamu wewe ni nani. Nadhani Boko atakuwa ajitambulisha kwako. Boko, karibu jitambulishe. Mjaribu vizuri. Ila mbibi zako hazina ujazo. Sangara. Subiri kuonesha papa tunafanyaje. Jamani. Uso uwanja mapambano. Hii sehemu yangu ya biashara. Kama ndo inaelea utoja huo. Sitaja. Nadhani umesikia jinsi alivyosema. Mazingira hayaturuhusu. Kwa hiyo kama utahitaji tuendelee kukifanya hiki, utatutafuta kwa wakati wako. Sawa mfalme wa siafu. Hayuko fiti kama nilivyokuwa natarajia. Ila nashangaa sana, sijui wananchi wanapata wapi ujasiri wa kumpa hizo pesa. Nadhani itakuwa na muogopo kwa sababu ya silaha anazozitumia. Lakini tumeambiwa tuondoke hapa. Young Buntu Ben Royal Pictures. Yo MZDB. MZDB. Hii ni mali sio. Ushuru. Nimerudia tena. Mbosha maliza. Hapa tumekuja siafu aina mbili. Siafu mwitu na siafu wa mtaani. Kwa hiyo utachagua wewe ni siafu yupi unataka atumike kwenye duka lako muda huu. Kwa sababu ya upumbavu wa mme wako, Inspector Maneno, hatutachukua 10,000. Ongeza hela.
Ongeza. Wewe changamka. Leo nimeuza hiyo tu na nyingine. Ni hiyo hiyo basi. Kepi, chika. Sundoke. Ila. Mwambie apande maneno mmeo. Ametupuuzia. Anatujua sisi ni kina nani. Hii ni zaidi ya mwanzo. Iweke akilini. Kata mti panda mti. Mume wangu, kwa nini usikubaliane nao tu? Huoni kama unaniweka mimi katika wakati mgumu? Wataanza kuniandama mimi tena. Mke wangu, kuhusu usalama, wewe ondoa shaka. Mimi nitasimama kama baba na kama askari pia. Hofu yao wao ni kwamba wanahisi nini mawaleta wale watu. Lakini mimi siwafahamu. Kwa kikubwa ni kwamba wewe nachokuomba ni kuwasimamia swala la mtoto anakupenda kucheza na shuleni pia. Hilo ndio ombi langu kwa. Mbona mara ya kwanza ulishindwa? Sasa hivi utaweza kweli? Na kwa nini usiwadhibiti tu hao askari wa misitu? Nikwambie kitu. Wale askari wa misitu wako sahihi. Na pia wale mimi wamenizidi cheo. Nimegundua kitu kwa naweza nikashirikiana nao vizuri. Alafu tukafanya jambo la kuwadhibiti wale watu. Ila kikubwa ni kwa wewe upande wako. Simamia pale pale. Mimi nitasimama kama baba na askari ambaye analinda familia. Hivyo. Sawa mume wangu, lakini kuwa makini. Kata mti panda mti. Ili tupate mvua jamani. Kata mti panda miti. Kukata kata miti haitofaa. Tulinde mali asili.